I say tuko blessed kwamba tuko pande za Meru County 012012 kama vipi kwa kirai tu Murungi. Sema tu mpaka sasa hivi bado tutakutana na yeye, lakini bado siku haijaisha, tutakutana na yeye baadaye baadaye. Tupige story nyingi sana. Lakini kwa sasa hivi kwanza I say tuko pande za Nato's Immortal Tattoo and Piercing Parlor. Kizungu changu kidogo chanambia immortal ni mtu ambaye anaishi, yani ni kama hafi vile, anaishi kuishi. Sasa ni kwamba hizi tattoo zake hazifi, ndio maana kaziita immortal tattoos. I don't know, atakuwa anatuambia sasa hivi. Unakwaje bro? Uko poa? Mimi naitwa Hassan, unaitwa nani? Nitos. Nitos, ah, yeah. No hilo jina pale. Jina hapa. Ah, immortal sasa. Mm. Can you tell me about that? Why immortal part? Immortal. Immortal basically nileka sababu ya permanent tattoos. Unajua permanent ukiweka, ukiweka sio unajua mpaka ukikufa utakufa nao. Sana. Kuna una tattoos ngapi wewe mwenyewe katika mwili wako? Niko nao kama labda 10 hapo. Kuna ile ambayo unajutia uliweka? Yeah? Ni una regret uliweka? Hapana. Hapana, sababu kila tattoo before niweke lazima nikalie, kila time naangalia na research meaning yake before niweke. Safi. Hakuna yule ambayo uliweka na ilikuwa ni jina ya dem ukaachana naye saizi mzee una regret? Hapana. Hapo safi. Mara ngapi umepata cases kama hizo za kwamba mtu let's uko amemchora tattoo alafu baadaye anakuja anakuambia nitos mzee mimi tattoo sije feel ngeuzi ningeuzie? Mostly ninyone kama jina za magirlfriend. Najonga kiacha, wakiachana sana ni shida, wanabidi sawa kama anza kusema nataka itolewe. Okay. Cases zukua. Sasa ilifika point, sasa muuliza mtu, uko sure? Unajonga kutoa lazima tena tutoe. Na ni process nyingine tu mrefu. Kaa instead ya hivyo unaweza kama matching tattoos. Kitu hata after mtaachana bado utakuwa na utaipatia tu meaning nyingine tu. Instead ya kuweka jina yake, kweli. Ni gani ambayo kama unakumbuka that is, ni gani ambayo ilikupatia wakati mgumu kuibadilisha? Ilikuwa ni nini kwanza? Alafu kuibadilisha sasa baadaye, yani ilikupatia wakati mgumu sana? Basically actually ilikuwa design kama hii. So na design kama hii iko na shading mingi. Unaona hii shading yote? Iko na shading mingi. Sasa ikibidi kufunika na juta instead ya kutoa unaweza fanya cover up. Ukijaribu kwa cover up nyingine, haiwezi sababu already hii ishajaa, ni kama cover up. So uweze kaka kitu kingine kubwa yenye itafunika. Sasa inakuwa na challenge kidogo. Sio ni mgongo, si ndio? Hii imekuwa mgongo. Baraka tu labda iwe inamaanisha nini? Huu ni mungu wa kindi. Kama kuna pombe imevunjika. I mean, hiyo. Sasa sina details mingi ya kuhusu meaning yake. The client ndio anajua. Anajua. Mimi ndamuuliza ile small talk, nikimuuliza inamaanisha nini? Mbona hii? Mimi tu ako na story yake different. Mmeambia kwamba ukifika Meru kuna mtu ambaye anachora tattoos vibaya sana. Nikaambia kwamba ni Nitos. Kwa miaka mingapi sasa hivi umekuwa ukifanya kazi huko? Sasa 9. Miaka 9. 2010 si? Around 2010. Around 2010. Sasa wakati ukianza pale 2010, did you start here in Meru ama ulianzia wapi? Nyumbani ni Kayole. Sasa nilikuwa na mse wa 69. Sasa niko nyumbani but sasa huko ndio saa tusema ocha sasa. So niko na choranga Nairobi. Nyumbani tu nikichora nyumbani. Alafu wakati sikunga na machines, nikunga na naomba rafiki yangu naika kwa bag, naenda kuchora na rudisha. Alafu ukapata Kayole kwa kona wengine wawili. So hao wengine ni wajanja wanapunguzana na bei chini kidogo. Sasa nikaanza kuona hii industry inaanza kuharibika, nikajiuliza kama nikienda town nyingine yenye hakuna. Sasa kuna rafiki akaniambia nikuje Meru. Nikasema acha tu nijaribu. Since kasema hata actually ile pesa atanilipa nasema ndio ndo fair yenye imenileta. Kuja kuchora akaorganize wawili watatu, mmoja akasema nilale kwake siku kama mbili tu nikimchora nyumbani. Marafiki wakuja. Nitoka hapo hiyo after siku tatu niko na nimepata 30,000. Ilikuwa ni 3 days peke yake. 3 days peke yake. Unaweza imagine say hiyo time 30,000 pesa mingi. Na kwanza kwa kijana mwenye si ati ako na familia. Acha 30 hata 5 2010 ilikuwa. Sasa nikapata 30. Nikakaa. Mmoja wao alikuwa na kinyozi hapa building hii yetu pande mbele. Nikamuzaniaje naweza kuona chora kaniambiaje utafanya hivi after ile time ya kazi. Alikuwa nafunga 4. Akaniambia after 4 organize clients wako kuja kwa kinyozi yangu wachore. Hiyo time ilikuwa baruja pata hapa. Sasa nimepata.
sasa nikongana ndio ni mbele mimi ni mgeni. Sasa nikaanza kuchorea hapo, nikasema najua sikuje siwezi anza kufungua biashara na siku tatu na hujajua industry nini venye huko venye kuko eh. Kasema acha nikae hapo kama mwezi mmoja. Ah nikafanya nikaanza kupata clients wengine wanataka kuchora kama private kama unataka mgongo alafu unajua kinyozi uwezi toa uwezi toa shati. Ah biashara ikakuwa mzuri. Mwenye saa kinyozi akaona ah sasa huyu kijana sasa hii mezi najua kila mtu ni kama na yeye na grow alafu na vitu zangu kuliko zake. Haya kabidi niambie sasa nitafute place ama ni haikuleta mkwaruzano rather haikuleta wivu kwamba watu wanajaa kwako kwake yeye kujae watu. Sasa hivyo ndio ilikuwa. Unaweza imagine sasa mimi biashara yangu inajaa. Yeye anaweza kasiku mzima hajafanya kitu. So atasema kaanza kusema mimi watu wangu ndio inafanya biashara yake na kaimejaa customers waingie. Sasa pole nikaongea na landlord nikachukua hii place. Which was mwaka gani kama unakumbuka? 2010 bado mbele hapo. Umeniambia kwamba wakati mtu anakuja kuchora tattoo kutoa nguo inakuwa ni kitu kigumu, si ndio? Ni dem gani alikuja akakwambia kwamba mimi nataka nichore tattoo lakini ile sehemu alikwambia ndugu yangu ilikutatiza kichwa sana akasema Mungu wangu yani masaibu gani unanipa? Wanakoanga lakini ufai kufikiria hivyo, fikiria pesa. Fikiria ile pesa, fikiria ile pesa, fikiria pesa. Hata akisema nini wewe fikiria pesa. Pesa. Sababu kitoka hapo ndio utabaki na mahesabu zako. Pesa. Mimi hata ukiniambia mchore wapi? Bora pesa iko fiti. Nitaje mwangu mchore. Yaani jamaa amesema yaani bora pesa tu iwe yani aise. Pesa. Turudi katika mambo ya pesa sasa katika biashara sasa. Wakati unaanza ile 2010. Machine haikuwa yako. Ulipokuja ukanunua machine yako sasa, ulinunua na pesa ngapi? Actually hiyo machine venye nilipata ni moja. Unaona kwa hiyo mali nilikuwa na kanga hiyo rafiki yangu ilibidi aniuzie moja. Akaniuzia moja. Ile watu kadogo tu kakushikilia. Toka hapa ama hapana sio. Hizi sasa ni zenye sasa tunanuanga afterwards. I think nakuanga nayo but ni nzee. Nilisema star wa itupa, naona imeharibika. Sasa ni hiyo ndio ilikuwa mashine yangu ya kwanza. Sasa hii unashikaje? Hii najua unaishika kama kalamu tu connected. Inaiko hapo. Okay. Sasa the reason hii nimeshikilia mpaka saa hizi inanikumshanga mali nianzia. Sio naona vitu zingine zimetoka polepole but nilisema hii ndio nitakuwa milia nao mpaka mwisho. Hivyo. Sasa mimi niko nasema Nazeyaka. Sawa. Unaweza kukubali kuchora na kwanza hizi zako, kuchora na nani sasa? Mimi na watu nimefunza. Musemanga hivi, nikikubali unichore, hii inamaanisha naweza kubali uchore watu wengine. Sababu kama mimi siwezi kubali, siwezi kupatiana mwingine achore mtu mwingine. Umeniambia ulipokuja Meru aisee ndani ya wiki moja kwa umetengeneza 30k. Kumaanisha biashara ni nzuri, si ndio? Ukikompea ile miaka 2010 na sasa hivi, the market imekuwa flooded mazi, kuna tattoo artists wengi. How is it sasa hivi? Iko sawa. Ni venye sasa lazima najua hiyo wakati niko nategemea kutegemea tattoo. So kama sasa ningekuwa tattoo ningeanza kuona ni kama nimepungukiwa na ile amount of pesa nilikuwa inaingia ngayo time. Sasa ndio nikaanza side hustle zingine zenye nasema hii. Kama gani? Sasa kaka kampuni ya branding, kuna movie shop pale, kuna tattoo shop nyingine makutano. Sasa ndio niko na sasa nikiwa na hizo hata ikinipatia let's say hata 50. Na kaka kitambo ilikuwa nipea 100. Hata ikinipea 50 ndio job mali pengine ndatoa zingine kwa the other hustles there. So side hustle kama hizo manukato sasa kama hizi. Hizi na jet faster ikuwa. Sasa unaona hii mimi niko nasema let's say for instance hii kinipatia kwa mwezi nipatie 5000. 5000 nyumba ni 10000. Already shanilipia nusu. Shalipa nusu. Nikifanya kitu kingine kama piercing zisembeza piercing ilipe rent. Sasa nyingine sasa ni yetu ya kuendelea. As a bro, tattoo unachora na unazo. Piercing unafanya hauna. Piercing nilikuwa nazo. Unaona hapa niko nilikuwa nayo. Sasa sema ni zeva, nilikubadilisha tu. Unajua nimekaa nazo hiyo miaka yote. Alafu watu wengi wakaeka. Hiyo wakati nilikuwa actually Meru nilikuwa peke yangu. Sasa hakuna watu wako na shangani nini?
Napata watu wazee, unaputa kwenye kijana, uko na chuma. Mamacho, pole, pole, namwambia iko sawa, iko sawa. Sasa hii watu ni wengi wako nazo, sasa niko nacha niwaachie hao. What gives you an edge kwa competitors wako? Unaweza sema yani wewe ni kitu ambacho, yani ni nitos, ni nitos ndio wako nayo. Kati ya mimi sana ma competitors. Sikuizo wamekuwa wengi. Sasa, kenye advantage yangu ni moja. Mbili actually. Job yangu iko poa. Na hiyo nyingine mimi ni OG. Najua venye ukua, ukienda kuchora tatuka wewe, utaulizia. Utasikia, ni wapi naweza chorwa? Watu wengine tangizo miaka zote wamejiunga nani? Ni Nitos. So unasikia Nitos. Yeah. Vanessa Mdee, Avril, wote wanakupigia simu at the same time, wanakuambia wanataka wachore. Wote at the same time. Unapiga au anapiga? Yeah. Sawa. Unaenda kwa nani? Vanessa Mdee. Vanessa. Umeivuta hiyo? Kwa nini bro? Kitambo Vanessa. Alikuunga na show straight up. Sister Ketero Mdee alikuwa na host. Kila kinakwambia nilikuwa nakuja kuona lazima nigeangalie show. Msaa kwa animali. Sini yao tu naangalia tu since ni sister yake so unapata bado. I say Vanessa kuna mtu hapa jamani ni kama anataka kuchukua nafasi ya Jux. Anyway, tukielekea kumaliza bro, advice gani ambayo ungependa kuwapatia vijana kule nje? Mimi naweza sema talent ama ile skill kidogo unaweza pata. Hebu angalia saa mimi si tumesoma. Tuenda shule, tumefanya kenye tufanya. Na sio ati kenye mimi nafanya hapa ni yenye kusomea sana. Naona hiyo talent yenye uko nao, hiyo ndio utakulia. Kazi usiongojea uende uajiriwe. Ile kidogo utapata. Kama ni dance, anza na dancing. Kama ni producer, jaribu hiyo. Na utaenda talent yako tu. Sababu hakuna mtu anaweza chukua hiyo kutoka kwako. Umesema sasa hivi biashara iko katika social media, si ndio? So ningependa utoe social media platform zako, Instagram, Twitter, any yenye uko nayo na halikadhalika pia wapatie nambari ya simu kama mtu anahitaji kuchora tattoo, waambie. Instagram, Facebook, so just squeeze tunashikanisha kila kitu. Nitos tattoo Meru. Yeah, nambari ya simu 0728449461. Yeah. Vanessa Mdee ndio huyu hapa. Unafanyaje kitu cha kwanza? Nazuba. Baada ya kuzuba, sehemu gani yake ya mwili unaishika kwanza? Eh? Usiseme wewe. I say hapa ni hustle yangu, jasho langu, nito sasa. Asante sana kwa wakati wako. Yoje kesi yako mwenyewe. Sije mama baadaye akaleta kesi aisema vipi? Anyway, kaanza 2010. Sasa hivi ni 2019, miaka 9 ndani ya game, mavipi? Na bado unazidi kupush, persistence. Mavipi? Na amesema respect the OGs. Out. OG, Tony, Jean. Out.